Mtazamaji, mweza kujifunza mawili matatu kutokana na ubunifu huo. Tuangazie taarifa nyingine ambapo wakazi kutoka eneo la Malakisi wameshiriki maandamano ya kumkashifu mwanakandarasi wa daraja la Malakisi kwa kueneza ukabila katika kuajiri wafanyikazi kwenye daraja hilo. Wakiongozwa na msaidizi wa mbunge wa eneo bunge la Sirisia, wakazi wao wamemtaka mwanakandarasi huyo kuajiri wafanyikazi bila ubaguzi. Niko nao kwenye manyundo hapa, wapate kazi pia wanufaike na hii mradi. Na tumeingia hapa, tumekuwa na mkutano kwa masaa sita na yule contractor na yule mtu ya Kenya. Na tumekubaliana kuanzia kesho kwamba wakigawa manafasi wanagawa Bumula same, wanagawa Sirisia same. Yadaiwa kwamba mwanakandarasi huyo aliwafurusha wafanyikazi ambao ni wakazi wa eneo hilo na kuajiri watu kutoka maeneo tofauti. Nafasi za kazi za mkono ni za watu wa hapa Bumula na Sirisia. Amekuwa akinyanyaza watu wetu sana. Na watu wetu wamekuwa wakipiga nduru, wakilia ya kwamba hao wakienda pale mali wawezi pewa haki. Maandamano hayo yalipelekea mkao maalum kati ya mwanakandarasi na wakazi kutafuta mwafaka wa maelewano. Chifu wa eneo hilo Ronald Barasa amewataka wanakandarasi kuzingatia sheria wakati wa uajiri wa wafanyikazi, madai ambayo yameungwa mkono na mwenyekiti wa wafanyabiashara Agri Chelekes. Pamoja na wale makontrakta ambayo wamechukua hizo nafasi. Na nataka tu niwaulize makontrakta wetu ambayo wanafanya kazi katika hiyo shughuli ya kuchenga taraja pamoja na soko. Wawe wakihusisha community, kwa sababu community pia kulingana na sheria inataikana ihusishwe. Kontrakta ambayo amekuja mgeni natakana afanye kazi na wananchi vizuri, kwa sababu sio vyema wewe unakuja na unachukua vijana kutoka sehemu zingine na leta hapa. Kitu kama sisi wafanyabiashara tunataka pesa za hapa, sitaki katika sehemu hii. Wole Sonjala, Dira ya Tandao.